marafiki ya mjumbe wengi ya zamani huyu wa kule Wamunyinyi walikuwa wanatembelea kwangu kule Kimilili. Lakini vile wamekuja, nimepambana nao ilivyo mtu mmoja. Mie mnasikia yule kama anatembea yule watu wanoia hivi. Mie mkisikia anaongea vile anaongea hivyo. Hiyo sio tabia yake. Unajua hapa Kenya kuna mapepo ambayo inatembea barabarani, ikipata umekaa inakuingia. Sasa yule anatembea, ile mapepo ambayo ilitembelea mjumbe wenu huyu Wamunyinyi na Eseli Simiu, wakajaribu kupindua pepo ya Papa wa Roma, ndiye imeingia yule anatembea yule watu wazuri. Sasa yule amekuwa huko Kimilili akitembea, anatembea kama hakuna ile mapepo, ile mapepo ile ya umbatilika. Nimemtembelea yule anatembea yule, na nimeambia yule anatembea kama anataka kusoma, akitaka kuangalia historia, aangalie wale ambao walitokea msituni wakaleta vita ya barabarani. Hata imeambiwa kahawa ambayo hao viongozi, those fake cool leaders wanakuwa nayo, hata kahawa nimeambiwa imeanza kukauka. Sisi tunataka tupatie speaker Moses Wetangula miaka yake 5 ambayo amepatiwa na serikali ya Kenya Kwanza akiwa namba 3 Kenya hii. We want to give him 5 years, ili ikifika 2027 then we will ask him questions about how he has used that position to benefit the people from where we are coming from. Lakini hii maswali mingi kwamba wale ambao walikuwa kwa serikali waoneshe walitumia nafasi yao kuleta faida gani. Ile maswali yote iulizwe party leader wa DAP anaitwa Mwigini wa Mara. Alikuwa waziri zaidi ya miaka 20. Alikuwa waziri ya maji, ndio maji hapa Bungoma yote ikauka ikapotea. So even if anafika bahari, anakuwa waziri wa defense ya kusimamia majeshi yote hapa Kenya. Hata kupandisha tu cheo sajini meja ya kanisa ya Zoroezo ni yani hakupandisha hata cheo hiyo. Alafu anashinda kutupiga lecture hapa, anasema ati namna vile tunafaa tuongoze serikali. Anapiga kelele hapa, anasema ati mimi na magari huyu ati tumeuza Nzoia. Mimi ningependa kuambia watu ya Bungoma, wakati Mapepo ilikuwa inauzwa, party leader wa New Ford Kenya alikuwa Eugene Wamalwa. Mwenye alitia sahihi Mapepo ingeuza shilingi pesa kidogo alikuwa Eugene Wamalwa. So before you begin to meddle on the affairs of Nzoia Sugar, I want to tell him that he has got no gravitas to lecture this county, to lecture this country about running of state press controls. Huyo Eugene Wamalwa huyo tunamwambia sahihi, focus yetu kama watu ya Bungoma is we are focusing on how we are going to support Moses Wetangula and negotiate kwa ile table, ndio miaka 5 hii ikikwisha tujue tumepata nini, tumeenda wapi. Sasa hii nyinyi